Road trips and young romances, breakups and second chances, our rhythm steers through all these years. If love is a drum, you are my drum. I'll dance to your beat only forever. If love is a drum, you are my drum. I'll dance to your beat. Yeah.
Thank you.
Sasa nyinyi mna dance. Ngoje leji hii wasi wasi chivane agotia yani. DJ! Thank you.
Ani
Naona mambo vile ni wasiwasi. Mtasalamia akae chini. Unaona sasa wamesema wamependana. Sasa ataanza nini na maisha? DJ Toroch, familia tuanze salamia. Na unajua mkono mtupa ulambu hii kama kawaida. DJ kasi mambo anakaraka sana. Tumbo sitai. Sari kwa mwisho. Kama hata mbasa ni sawa, polisa tuko sawa. DJ kasi mambo. Sano. Toro lagi dam, agi tebe dam beta ke. Ani sai be kwenu nyagoro, kasai we lagu kyo kasai. Shot. Iko sawa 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 sawa. Kuja mbele zako wakati huu. Tunakushukuru Baba kwa wema wako. Asante Mwenyezi Mungu umewezesha sherehe hii kufanyika na kukamilika vyema. Baba tunakushukuru kwa familia hii ya Angela pamoja na ndugu Ruto. Familia hii iweze kukamilika salama na iweze kuendelea vizuri kwa neema yako na kwa mapenzi yako.
Tunaomba yote kwa Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi asante sana Bwana MC. So nataka nifanye introduction kwa familia yetu ya Kakorore. So nataka uwachongee mbele pamoja na kuko na vijana yao na kina mama, tutafadhali mkuje tufanye introduction haraka. Kujeni wote pamoja na wajukuu na kadhalika. Aragendi chamadita. Haya, wakina mama wote, vijana yetu, wajukuu na kadhalika. Si general name utasemaje leo? Karibu sana. Alafu ajomba baada hii. Haya, kwanza nataka wasasi. Msasi ya Angela wana wili koryo na mama kujeni mbele. So hawa ni wasasi wa msichana. Asimame na msichana yake? Yeah. Angela, usimame nao? Yes. Okay, Angela. Koryo, hata kama ukikasirika ameenda mrembo. Sasa kaba mwai, hawa ni wasasi na msichana yao. So asanteni, Willy na Mrs. Willy. Angela, asante. Usimame huwa Angela usiende. Angela, wengine ambaye ni ndugu ya Willy. Kujeni mbele, na kina mama yao, mama ya... Wase watangulie kwanza? Waje wase kwanza wakuje. Sasa, halewa kina mama wakuje. Okay, sasa. Hawa ni brothers ya Willy. Wakina... Akili Yusuf kwa, yes. Yeah. Kujeni wote wakina Regina simukuje. Okay, hawa ni wasasi ya Angela. Asanteni. Followed. Thank you. Next. Okay. Wase pia ndugu ya Willy. Kujeni mbele. Wase, hawa ndio ndugu ya Willy. Pamoja na mimi. We are brothers with Willy Koryo. So asanteni Willy na Angela. Thank you. Angela, usiende hapo tu. Usiende. Sasa brothers ya Angela. Ongegebu ba mama ni mama da kugo ni nyaje kure momoi momoi ni jiji ara gongo I momoi ara gongo momoi gufun pelo tu asante sana okay. Koko ako apa nilikuwa nimetafuta kugo koryo sijaona ameenda wapi na ya koko au ni koko ya Angela mugujire asante koko asante aya brothers na sange badu kwanza sange Anjo brada sibawa Angela kujeni mbele wote. Ago kwen Angela, ukwen, ukwen. Okay. Yes, ukwen kumi. Brada si Angela wote. You balance the question bana. Wengine waende huko nyuma. Wapi Victor? Sijaona Victor hapo. Oh, kupa hapo. Okay. So hawa ni mandugu ya Victor. Ano Angela. Okay. Pole pole. Okay, asante ni sawa bado. Okay. Alafu kuna Senge. Asante ni sana. Senko Shek. Chibo Angela. Kujeni mbele. Okay. Okay, hawa ni masenge ya Angela. Wanafaa sana. Asante sana senge. Asante ni sana. Hai sister si Angela ukatai. Sister si Angela. Eh, wale majamaa ambao mtubeli vizuri. Okay. Mwanajijua. Hawa ni sister. Ndio turudi hapa tena tuwe huko. Yeah. Oh, asante ni MC. Anything else? Mtu mmoja aongee kwa niaba ya family. Kwa niaba ya familia nataka kuita John Chemitei. Asante sana Angela, tembea polepole. Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Angela. Pongezi. Hii wageni yako imetisha. Natembea komba on. Ai. Kama ingekuwa wakati ya kura tungeomba leo. Anyway, vile ndugu yangu Rono amesema, Rono, nipatia nyinyi kidogo sana historia ya family. Family yetu inaitwa Kakorore. Ilikuwa wazee watano, na sisi wazee watano, babu zetu. Alafu sasa sisi, tupo wache Kakorio. Biga Kakorio chimiiteni, omiga Kakorio, Jadi bapa gar, so kau dia nyiwa bapa gar kau bawa guan ya ke urana cemerlang,
mimi kwa watu ya Kiarangani, wote wale watu ya huku ngambo hiyo, mimi ndiye yule kiamelwa ila amefanya maajabu kwa kondabiletu huku yote Kiarangani. Injinia mwenyewe. Hata leo Mungu na bahati. Na nataka muende kama muende na msichana, nataka nianze kuja kwa harusi kwa hiyo amemlema basi. Asante sana kwa marafiki za wili, nimeona watu ya Itenu wote, walimu wote marafiki ya wili. Ah, leo wili. Ah, leo ni kwa mzuri. Na hiyo familia vile wamesema walete ngombe, mimi mwenyewe mnaenda kuangalia. Ah, wili. Huo. Wili no, era kala msomo. Ah, ara abi goi. Aflanda na kongoi ga ga tuwa man ga mwenye ndana. So Angela, sisi tunakuachia baraka na Ruto. Muende mugo na baraka ya familia ya Korore. Basi ogure kitu harusi. Muache alaka sasa hii maumi gaza ya dia ya dunia. Kati nyanya tega batu mwa yole go. Kumi le kwa nyoba go kunyo. Go kwa SMS under the list. Kumi ile tu go kwa SMS under the list. That means sitting allowance. Kwa hiyo majaji Mungu awabariki. Ya bendiga nyishi sawa sawa bara. Asante sana ukingojea. Eh. Tawa ile tatenye maia. Basa sante sana. Wajomba wa Angela. Kabigo chibokorio. Kabigo chibokorio. Wakuje. Tuwajue. Yotu na marisi tu namna hiyo. Anjo. Yes. Watu wakuje mtu moja wange. DJ kasi kwako. Chibomure. Uyo. Chibomure. Yes. Ni wajomba wa Angela. Sisi tuko na furaha sana siku ya leo. Vile mumetuona tumekuja kushuhudia sherehe ya msichana ya mlo wetu. So bila kupoteza wakati amejaotaune mbagogo wasasi wetu wale wakubwa wachongee mbele. Kuna ndugu yetu mmoja ameketi chini kule, Philip. Yeah, utatuweka mkono juu. Huyo ni brother wetu mkubwa. Aya, huyu ni koko wetu mwenye alimsaa Masali, Mrs. Korea. Sande mama. Yeah. Alafu wale wengine wote kuna masenge, masenge. Jonge mbele. Ya mama, kina mama wa Angela. Ukatae ule. Watu wa moja mbele. Ya. Game tishe, kubure game tishe. Uno ta biga jaranga. Apo telu uno ta. Ja gombe misin. Ya, wame Masali. Marcelina. Mrs. Korea. Yes. Anashughulikia na... Anashughulikia kasi kule. Chikuni. Yeah. She is part of them, Gungui missing. Aya. Aya, wajomba, wajomba wote sasa. Chongea mbele, atuwa moja mbele. Ago benis like chipped up tail. Yeah. Okwen. Ingino end of the other side, yes. Yes. Okwa mrudi. Yeah, I'll give you so quiet. Yeah. Yes. Wajomba, it's here. Yeah, mimi nikiwa mmoja wao hapa mimi niko ndani hapa. Yeah, asanteni sana wajomba wetu. Kongoi misi. Aya, kuna kina nani? Yeah, cousin sisters and brothers, uchonge mbele. Tukiongozwa na DJ na CEO. Kongoi misi. Those are cousins. Mbetikanwa kongoi kwa kuja kushirikia pamoja. Sherehe ya
Angela, kongwe missing. Nitapea watu wawili tu waongee kwa niaba yetu. Sio na DJ. Wacha DJ aongee. Wacha DJ iko sehemu ya sio. Ya, iko sehemu ya sio. Anapokuja mtoto amepotea. Anagumu ngumu kupata mtoto ni shida. Mtoto amepotea, kama ni wako unione. Adiki endelea, kama ni wako unione. Basa. Mama anaitwa nani? Familia ya mwalimu Koryo, familia ya Ruto, Taituru Timiyu, Angela na wageni wako wote, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele, asante sana. Alen gongo imising, gongo Angela, agruta mwaka wakata ino wazigikuwa, akusere kwa ulinyo mwaita, akas kwa mwaka mwaka nijinia, kwa wana mtani, kwa ulinyo mwaita. Alen gongo imising, alen ngane ya wakwa imising, sababu familia Ruto ni marafiki zangu, na watambua sana asanteni, congratulations. Na pia Ruto, wili rafiki yangu. Kwa mi yu anyuni wa choruwa na bongario. Tata yu wajuli asingi wale jara. Kibuwa kumastangiru gitu ronto. Lakini, wale jolo umar selinga psa. Rangye baga mama. Rangye baga mama kumasudi. Wakira wale umar selinga ne. Alin magitu nyang ngayogili. Chugu ngu mising. Alin marcha Angela kakukayu. Mimi na Koryo ni marafiki ya samani sana. Kanyo yu agene asendetioge kwa ngulia. Agilijin gombe la kwa nguwa mwana kararam. Alin baibu ayin di sinye gori waka chetukul nge benda. Mwaka kira wale benda nito. Nga wale injini aga ya bagi isere. Nga wata la kwa baibu ayin kichu. Ara kime kuja pia na maombi. Asigi sawa wakshin wa kubiru wa kutayat. Ako wuna gilchin asendetio chet familia nungo. Alin magitinye ngalitang. Matko kumakuwa genyin na kararam. Nimiye mising. Asante ni sana na mubarikiwe. Asante. Na jina tujajua ni nani? Oh. Masema DG chini ya Koito ni hapo. Alin ganyo yura mamu ngai satinya delegation baga bla mamu nje uchi cha mchi. Anga na limit map kata lagi ndaga kupka kwa familia msema guru na Gabriel na mamu. Alin nota lagi moja dana. Nota na kama je. Asante sana tena. Asante sana. I am my point kwake. Asante sana. Thank you. Yes, baadaye wajomba wa tayari. Ai karibu. Angela aweze kuja leo awe harusi sige cha mwaka. Ah, Bwana Yesu asipiwe. Tumiji tena ngalale baada ya hapa lakini ameja amwa kuongea mtafsema kuongea nchamengwa. So nafasi ni kumini meja hai introduction indayu kumi gogoti naga Clarence. So meja asam kupkata hai gogoti na so to kugure Clarence kure Clarence chegat gogo as kongwe ni wa kuka mdogo kwake. Kuka wake ni mkubwa, lakini hawa ni wa kuka mdogo. Basi, mababa Sir Clarence waweze kuja mbele. Hawa ndio mababa ambayo wako hapa ndani, mimi nikiwa ndani hapo. Ya, awumi alati kana mrahomu wangu alati. So, kongoi, karibu. Bas, wakina mama. Awa ni wakina mama. Uyu mwenye hapa, ndio mama wakumzaa Clarence. So, kongoi, na hawa wanafuatana. Uyu mwingine akiwa wangu mwenye amevaa shuka. Hai, karibu. Ni moja tu wakuna mwingine. Bas, Mandi, sangati naga Clarence. Au wote ni masenge, gawa au wadogo ni wanaita Clarence wajomba. Sasa kata sana kam mama. So, jotokon kusangati naga Clarence. Sangati, thank you.
Haya piga bore tuko Clarence. Angela utaoneka na hapo. Ah, haisingia ndio hapo. Angekuwa. Ah, huko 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 huko. Haya. So, naweza sema tu hao wote ni mandugu. Ngawa huyu anaita Clarence mchomba. Kosenge. Sasa ameona ni yeye peke yake aungana nao. Alafu ule ni dada wa Clarence. Huyu ni mkubwa, alafu Clarence. Alafu jela kule mwisho na hawa ni cousins wa Clarence. Kongwe. Hakuna hata mwingine mwenye anaweza apaki area hii. Basi alafu Ruto senior alitoka ni chemnata na hawa watu wamekuja kwa ajili ya sherehe ya Clarence. Karibu. Haya kumi big up Capcres ama Moiben. Najua tukisema Moiben ni kubwa. Yeah. Capcres wasimame. Capcres muziki zao. Haya karibuni mko na sisi. Basi mmoja wetu aongee bwana Paul. Asante sana. Alafu anapoongea. Basi kabla kuendelea kuongea ningependa kusalimia katika jina la Yesu. Amjambo. Jambo. Basi mimi binafsi niko na furaha kabisa. Tulipoanza hii kazi ya kupanga mpaka imekuwa mzuri namna hii niko na furaha mingi sana. Basi kwa chak kabisa moi kipepe kabisa. Mwae kwenye lakwa. Aya kwenye lakwa kabisa. Mbaba mlinye baka ya baka ba mwae kwenye kanisa. So ababe kabisa. Nihuno lakwa kile nyiku para kanyikaran kabisa. Basi ko magtrengali chan kabisa. Ibebe yin kabisa. Lagi mwae kile kaba mwae ini tokol kwa kata moja. Asante. Kwa hivyo, hawa ni wajomba wa Clarence. Kablisil, Ornenge, haka kunyangwaria. Asijaona majina. Nifurugi. Kablisil, Ornenge, haka kunyangwaria. So, asante. Alafu, next. Twende kwa wajomba sasa. Wajomba mwenyewe. Mjeni mbele. Mjeni, kikwai. Tiburusoi. Baibo. Hawa ndi wajomba wa Clarence. Hawa ndi wajomba wa Clarence. Asanteni sana. Wale wanaoita mama. Sisters to Mama Rono, tuko hapo, wako hapo, mpaka last born wetu sister, ako pale, alikuwa commercial break sa zile, wakati alipoitwa na father. Asante sana. Wake zetu, kuyusu na mka mama, katai? Kukuishi. Kukura, chukure. Mrunaona mama kuhu. Ndiyo hawa. Asante sana. Kwa wile tu. For now. For now. Asante sana. Alafu tuko na watoto wetu. Watoto wetu. Ah.
hao ndio watoto wetu ambao wanawakilisha kongwe kabisa, asanteni. Alafu hapa ni watoto wa shangazi yetu kutoka Kukongoi, ndio hawa, asante sana. Next tuko na majirani kutoka Kapchibit, ndio hawa, tuko na personal assistant wa gogo na kiruagini wetu wa Kapchibit, asante sana. Kama wajomba tumekuja, na unajua mahali ambapo kuna mjomba tunaweka tick. Kwa hivyo tunasema pongezi, muendelee kudumisha umoja huo, kudumisha furaha, hawa ni watu wa furaha sana. Kwa hivyo pongezi sana na Mungu awabariki. Asante sana. Yes. Sababu hawa nawaelewa na wanachunga time. It is introduction, I had a good na conclusion. Sasa sema jina tu, wewe ni principal wa wapi, mimi ni rafiki wa Korio au wa mama. Usiongeze? Yes. Tumsifu Yesu Kristo. Jina, mimi ni Mrs. Talam, rafiki ya Mrs. Ruto na colleague ya Mr. Korio. Unafunza wapi? Unajua? Mimi nafunza Marigat, Ngambo Girls. Ngambo Girls. Sasa, mshike sura, tunataka sahi admission, sili sawa? Mungu ni mwema, kila wakati. Kwa majina, minaitwa Bi Helen Rono Kiptum, Principal St. Eliza's Cabbage Peach Girls, West Pokot. Kristu, mimi ninaitwa Mrs. Lamaon, Deputy Principal, Biwa Today. Korea was my boss, na mimi ni jirani. Santeni. God is good, all the time. Kwa majina ni Festus Kibet. Huyu ni deputy wangu. Korea alikuwa principal wangu. Na tulifunza na yeta mbati kidogo. Angela, success. Tumsifu Yesu Kristu. Judith Rono, Singori Girls. Kapori, yukoka abamwe. Thank you. Ujue kuna nafasi ya wangine. God is good and all the time. Mrs. Chebi, tulifunza na Korea Tambach, Deputy Principal, AIC Kaliet. Ilasrot Jaiso, Koske Edwin, Principal St. Matthew Lolkarini, Elgeyo Marakwet County, Secretary Kesha, Keyo South. Koryo was my chairman and a family friend, our mama. Angela and class teacher were my boy Tambach High School. Pongezi. God is good. Mimi naitwa John Kigen. A great friend to Koryo. To my confused at Tambach High School for about 10 years. At the moment, Mimi ni principal of Swain Boys High School. Last again, Koryo is a member of Viten Welfare and Supai for Nasmamia Pia Kama Viten Welfare Group. Kwambia Koryo, thank you so much. And again, Kama Chairperson of Principal Sir Kaimara with County, President of Koryo, thank you so much. And happy. Okay, God is good. And all of the time, my to Robert Matei. Angela is a colleague at Tambach High School. Mr. Kigen and Mr. Koryo walini andika kazi. Angela, congratulations. Tumsifu Yesu Kristo, daima na milele. Kwa majina, naitwa Francis Rotich. Mimi ni mwalimu Tambach High School. Tunafunza na Angela. Na pia familia ya Koryo ni majirani pale nyumbani. Kwa Angela na Florence ama Clarence, na hapa naambia pongezi. Wow.
all the time, God is good. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Mimi naitwa Mr. Kurir David. Mimi ni kule kwa Angela. Tunafunza Tambach High School. Kwa Angela na wenzake, congratulations for this day. Thank you. Mimi naitwa Edwin Ruto, ni mchomba ya Margaret, Angela Pongezi, mimi ni principal Kapsar Boys. Iko barua hee, iko kwa gari. Naitwa Mondela, tunafunza na Angela, the same department, teaching the same subject na hee. Kwa majina naitwa Madam Lucy Chebi, tunafunza na Angela, the same department, English. Ningependa kuambia Angie na family congratulations. I wish you well. Nafikiri conclusion msiharibu program yangu walimu. Walimu msiharibu my program, please. My name is Vivian. I teach with Angela Tambach High School. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kevin Kibarbet. Mr. Koryo na wale walisema walifunza Tambach kitambo walikuwa walimu wangu na kwa sasa mimi ni mwalimu pamoja na Angela Tambach. Kwa majina ni Emmanuel Sum, colleague wa Angel. Tumsifu Yesu Kristu. Majina naitwa Masi. Ni mwalimu Tambach tuko na Angela. Tumsifu Yesu Kristu. Jina ni Dominic. Mimi ni principal Muno. Usione nikiwa mwendo wa simu kuja omba basi. You don't believe? Kori alifunza kijana yangu, wakina Kige, walikuwa walimu wa watoto wangu, mbaka nikawa principal, sasa siku hizi na turn round kama mwenyeji. Thank you very much and God bless you. Asante sana wana MC na principal mwenzetu. Ningependa kuchukua fursa hii kwa salimu katika jina la Yesu. Amtambo. Amtambo tena. Kwa majina naitwa Eliasa Maru. Mimi ni principal Chepkosham High School Sotik. Tuko na bwana Koryo Willy. Na kitambo kidogo kabla yeye hajafika kule tulikuwa na AKO nikifanya kazi Soi Secondary School. Nimeambiwa siku hizi ni Soi Girls. Na yeye alikuwa mentor wangu nikiwa Kems. I used to run up and down tukiwa cross country akinituma soda, maji. Na sikujua urafiki yetu utakuja kuwa hivi. Juicy. Nikiwa Pomet, nikaona yeye amesimamishwa, anakaribishwa. Ai, alishangaa sana kuniona kule. Na ningependa kusema bwana Koryo na bwana na Bi Koryo, asanteni sana. Angela na Ruta, congratulations kwa hii siku ya leo. Tunafurahia sana umeona walimu wenzako, principals, marafiki ya papa. Tungependa kuona mkinawiri sana mkiendelea mbele kwa maisha yenu ya walimu na pia ya kifamilia. Kwa niaba ya walimu wote wa Sotik Sub County, let me take this opportunity to congratulate you. They have sent me to represent them. Otherwise, bwana Koryo, pata huo uchumbe. Nyumbani kwangu ni, ama kwangu ni hapa Nandi. Chepterwai, sio mbali na hapa. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you, principal. Principal Muno. Muno, yes. DJ. Familia ya Koryo, familia ya Ruto na wasalimu katika jina la Yesu. Mjambo. Mjambo tena. Reverend Koskei ndiye ataongea kwa niaba ya majirani. Reverend, umekaa wapi? Tuna request nafasi moja pia Mrs. Luke.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Nokos Gay. Mimi ni mwenyeji katika eneo hili. Mwalimu Koryo ni opposite to me. Na siku ya leo tumekuja kwa sababu ya our sister, our daughter Angela. And we say congratulations Angela and the family who have come. Ni watu wangu kutoka nyumbani. Mwalimu Takiuta ambaye ni baba ya huyu kijana na wote tumetoka sehemu moja. Kwa hivyo nawakaribisha nikiwa jirani huku na kule nyumbani pia hao ni majirani. Subayet na kuja pili ya Kapsiliot. Kwa hivyo wageni tunasema karibu, jihisi huru na tunafurahi kwa sababu mmekuja na mmepata mtoto. Niko hapa hakikisho, hii jamii ni a very hardworking family. Huyu mwalimu nampenda, there is something that I like with him, he's a very hardworking man. And I believe, mayiengatunyilele, very hardworking, the way the father and the mother are hardworking, they are also hardworking in the name of Jesus Christ. Otherwise, God be with you, Angela, together with my friend Ruto, God be with you, in the name of Jesus Christ. Thank you. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Na vile mmesikia kwa majina, naitwa Mrs. Luga, lakini jina ya ofisi naitwa Mrs. Mutai, na mimi ni jirani katika ule upande mwingine. Hapa Riverside tuko mara mbili, kuna hii side ya chini na kuna wale ambao wanatangulia pale. Kwa hivyo mimi nawakilisha upande ule, lakini wote tuko majirani. Kwa hivyo nimefurahi sana siku ya leo kufika sherehe yake Angela. Angela nataka kusema hongera. Asante sana kwa kutuandalia sherehe nyumbani kama hii. Tunasikia kufurahi sana. Hata mimi niko kufanya benchmarking. Nimeona watoto wamekuwa kubwa sana. So ni mzuri tukifanya tu benchmark tuone vile tutafanya hii mambo. Na pia cha kushangaza ni kwamba family ya Ruto ni family najua. Nilishangaa wakati nilisikia Clarence ni mtoto wake Ruto. Ruto ambaye alikuwa CC Elgeyo Marakwet na mimi nafanya pale kama clerk wa county assembly na tulifanya kwa miaka mingi sana. Na pia sasa tunafanya na kijana wake Oliver. Where is Oliver? Na tunafanya Oliver is my internal audit. Yeye ndio ananiangalia kama anafanya kazi ya serikali vizuri. Kwa hivyo nilisikia vizuri. So Angela, you are in the right family. I know them. Hata kama wanijui mimi nawajua. Yeah, it's a very good family. Na vile nimeona, nimejua mamako, baba hatujaweza kuongea naye, lakini wanasikia mzee wangu Luka akiniambia Mr. Koryo. Sasa nasema Mr. Koryo anampenda sana. Najua mama ni mama mpole, mama mwenye heshima nyingi sana na natumai pia utafuata tuzo laini. Kwa niaba ya wamama wa hii estate ya Riverside, ningependa tu kuambia Angela, ukifika kwako vile umekuwa ukikua kama msichana mzuri, mpaka umekuwa sasa mtu mzima hivi, nyumba unalindwa katika hekima. Hiyo tu. Huwa naambianga vijana kanisani, don't pray for a beautiful wife. Because you, a beautiful wife wewe mwenyewe ndio utaamua kwa kuangalia kwa macho kama ni mrembo ama si mrembo. Na kila mtu ni mrembo kwa mwenye amemwona, si ndio? So you don't pray for a beautiful woman, but you pray for a wise woman. Hiyo ndio muhimu sababu hekima itaonekana katika nyumba. So wakati MC alisema Angela ameenda, taka kusema Angela ajaenda peke yake, ameenda na Yesu. Si ndio Angela? You are living home with Jesus Christ na usiwache huyo Yesu. Huyo ndiye atakujengea nyumba na atakufunza jinsi utanyenyekea mbele ya Clarence, jinsi utashika boma yako mpaka tupate kitu mzuri tukisikia kutoka pale kule Chemnada na hapa hata Mwebeni. Kwa hivyo Clarence, congratulations, keep our daughter well. Hata kama tunakaa huko tunaangalia tu. Tukiangalia vile unaweka msichana wetu na tunajua utamweka vizuri sana ili wote tuweze kufurahi. So kwa niaba ya majirani tunasema asanteni sana wale ambao wamekuja, wale ambao wametoka mbali, tunasema mtakapoenda jioni mwende msalimie makwenu. Mungu awabariki sana. Sawa, asante sana. Utueleze Luke. Hata wajirani wenye walikataka kuja, nimemaanisha kwa niaba yao. Hapa ni Chemaluk, Chemkanga ni pale mbele, ni Chemaluk na hii estate tunaita Riverside Estate. Riverside. Yes. Hata kama kuna mtoni Riverside. Makofi kwangu. Group ya group 10 si welfare ya ite wakuja hapa. Fitalis pa mwai kuja hapa. KBLC kuja ni hapa. DJ, rakaraka sana. Bamwai. I get BLC. Bamwai. Wapi BLC, rakaraka sana. Faster. Alafu sio somalizia. Mama keki wote tayari?
Welfare group, you tell Mark. Mark, ongea kwa niaba na wajitambulije tu kwa mikono. Haraka sana, please. Time, mikono ni mawasawa. Thank you, MC. Oh. Shire ya mjomba, mefana sana. Kama manyugai, wakwari. So, si kama itemwe fewa, na shukuru Mwenyezi Mungu kwa Angela na Ruto. We thank you so much for this Shire, mefana sana. So nitapatia hawa tu wafanye send introduction. Please, please, satana. Weka mikono juu tu namna hiyo. Welfare one, hey, welfare 10-1. Aweka chini, haya tu wako, wabi tu. Haa, kona tu. Thank you. Haya, sante sana. Haa, habana, uwe mungi namna hiyo. KBLC, yes, stima ni moto. Mwaji, yes. KBLC, hey, uwe bangwa utamaliza. Wana, sikiwa sana. Amen. Mwame Masai. Nikia wekea sisi mama tunataka msijana wetu. Hakuja kusalimi. Ayas. Sisi ndio tulilea, sisi ndio wasasi. Sasa sijui mutaenda nyuma. Hakuna wasasi wengine, sisi. Wengine? Yeah. Haya sasa. DJ weka mama. So namu sikuja? Animo ze. Adina ya mboni lugazi. Dani ya kapwewe. Hata hii mbo dance vizuri. Simame kwa njua huko juu. Hata salamia warakareka sana. Ulibara za mfugia inje. Elewani sasa alafu keki ya KPLC yende wapi nenda pale rudisha hiyo zawadi na mtasema majina ongea kwa niaba yao wote na furahi siku ya leo kwa sababu ya kupeana msichana wetu tumelea tangu akiwa mtoto mpaka leo tunafurahi sana tunashukuru sana tunakutakia mema wakati tunapoenda kwako introduction ilifanywa Marceline kuja mbele Marceline ni ofisa wetu in charge of computer input kama nyinyi wengine mnajua mmekuja Kenya Power yeye anashughulikia bad bills ile nasoma vibaya yeye ndiye anasimamia wasingisho so nisikie mzee ni principal hata yeye ni ofisa tunashukuru sana kutoka pale anaitwa Elizabeth Lagat retired I'm not tired. Ukoni Helen. Anaitwa Lilian Omita. Winnie. Rose.
Kanyaga mbele kidogo. Mdosi. Uyu sasa ndio mdosi wetu wote. Hey, sinilichua makufu kwangu. Anaitwa Masi. Utaniongesea hata kanisi. Evelyn. Martha. Sumbeiwa. Western, Western. Anaitwa... Oh. In charge wa area hii. Engineer To. Mahali tu kwa hindi anasimamia. Kila kitu. Sekta hii. Irene? Yani, uyu wa kaptula ni engineer. Yeah. Ndiyo anaribu miti yote ana... Stay simple. Utakula jumbi nyingi. Aya, karibu. Irene. Anafuata ye kwa ofisi. Anafuata masa ye. Kimlagat. Anasama pills. Na jowe. Aonge na watu wa pills wakikuja anaka serious. Ufurai kidogo tijio unafanya wako. Asa mrembo wetu mdogo huyu anaitwa Maureen. Ofisi moja na Marsalina. Na wewe? Mimi mwenyewe naitwa Milka Sambo. Na ngangana na ile Batet. Anagata stima wachana. Bas sasa namna hiyo nataka tuende tu namna hiyo pole pole msindike sabuli ya amushe. Dije weka weka weka. Mama wetu ngena na manuba tama. Yanga uninde na jelele kitikarote. Yanga uninde na jelele kitikarote. Ongeza stiki nini? Mwana inyanya, mwana mabere, mwana inyanya. Yanga mkato, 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 mkato. Tumsifu Yesu Kristo. Rehema na milele. Na yangu ni machache. Kwanza nataka Mama Kiki kusema kwamba hii familia na hii familia ni moja. Hatuna wasiwasi kwa maisha ya Clarence na msichana wa mama Angela. Kwa sababu hawa ndio renenge wa Legenut. Na hawa ndio renenge wa Inje. Kwa hivyo totem ni moja. So there is no issue kwa maisha ya hawa wili. Kila nataka kusema ni kwamba mbali ule najua kuhusu Clarence na Angela ni kwamba ni watoto wazuri. Watoto wa Kristo waliolelewa vizuri. Yetu ni kuwatakia kila laheri katika maisha yenu ijayo. Maisha yenu ya mbele iko zaidi ya maisha ya nyuma. Yetu kama wazazi, yetu ni nyingi huko nyuma, lakini mbele ni kidogo. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri muishi maisha ya Kikristo. Ile foundation ambao wazazi wa Clarence na wazazi wa Angela wamelei kwa watoto wao. Hii ni familia mbili ambao ninawaelewa sana. Tangu mkiwa watoto mpaka saa hizi tumewakutanisha hapa. Muendelee na hiyo maisha, sisi hatuna taswishi. Ya pili, kuwashukuru wazazi wa hao watoto na hizi familia mbili ambazo zimekutanishwa leo. Wacha jamii zetu mbili siwe jamii moja katika Kristo. Na Mungu awabariki na waelekeze katika maisha yenu. Asanteni sana. Daima na milele. Sisi watu ambao hatuna mambo mengi sana. Tumekuja hapa kwa niaba ya halmashauri ya ushirika wa walimu na sisi sote ushirika ambao unaitwa Prime Time hapa Ite. Tumekuja kama halmashauri na wafanyikazi wetu. Tukijua sisi sote pia ni wanachama, si ni kweli? Si ni kweli? Popote pale ulipo najua wewe ni mwanachama wa ushirika fulani.
Kwa sababu sisi ni wachache nitawatambulisha tu. Huyu ni Bwana Kwech. Mwanachama almashauri wa board. Bwana Kwambai. Yeye Shika Kwambai. Yeye ndiye anatuchunga pale kwa kushika hela. Huyu ni Madam Karo. Yeye ukikuja hapo mbele utapata atakuelekeza mahali penye pesa inatolewa na kupelekwa. Na mimi ni Bwana Kikongor, almashauri wa bodi, na huyu ni mwanachama Bwana Chepko. Tupigie makofi. Tumekuja kwa chache. Si kwa sababu tuko wachache, kwa sababu shughuli za leo ni nyingi. Na kwa nyaba ya sisi sote tukiwakilisha mwenyekiti na CEO ambaye hakuweza kufika hapa, tunasema tu sisi sote ambao tuko hapa, kila mtu ukifika nyumbani ukiuza yai, kwa sababu yai ni shilingi 20, weka 10 peana 10 ili kwamba tujijenge. Angela, tunakushukuru sana. Tunajua kazi baba alifanya. Yeye vile unamuona anajua kuchunga pesa. Yeye ni mwekasina wetu. Bwana Kwario, simama. Singependa kulete hapa kwa sababu yeye ni baba leo. Asante sana. Ametuchunga, unaona vile tulivyo. Kwa hivyo hatuna mambo mengi sana. Sisi tunakusema tuchunge pesa, pesa mfuko mfukoni. Sawa sawa. Tukitaka kuendelea mbele lazima tukue na pesa. Kijamge mwa yele moja mko met kubungus. Kio kasina da? Majamin kwa mede, kubungus. Mkono mtubu, majamin jibucha, maimani nye, kimeti nye ki, wele kanyuni kwa ita lakwane, waka irane. Ndoko mati nye ki kata nyuni kaya. Nda lakwane ndoko puch, kata nyuni wera. Siti tujibigia makofi kweli. Kwa hivya muta turusu, sisi tutaenda tu bole bole, kwa sababu kuna mmoja anakimbia mahali. Bwana MC. Niko chai na kuna keki ya prime time. Sasa mkienda ndamalisha. Asante sana. Hiyo program yenu sasa. Sawa. Asante sana. Nafikiri yangu itakuwa machache sana. Anasema ukiwa na furaha utakika ni kuongea vingi. Wageni wa leo. Kwanza hata mimi peke yangu ningesema asante. Kwa sababu mmepata nafasi kuhuturia hii sherehe. Sherehe ni imepana sana. Apukatu ya kwa ilago, kini woga psa, kuhuturia tukul. Apukua rwe mfano na kararan. Ako chere piche mengeji kwa ragule. Paipa isabari ni kwa marriage. This experience of marriage for one of the most blessed institution. So, piche mengeji to mga safari ni. Kwa kara aran safari ini, you miss a lot when you stay behind. We want to encourage them that kango war with Angela and Clarence. Kinda kara aran. Kaya mwa subuhi walumbwa mwa chacha lewa, lakini mwetoka Nairobi, lakini mwasema nilisema lazima nikuje. Amu, Koryo, and my cousin, Rira Gabriel, kakia mwengele kitebega mama, amu, Igor, you are a friend for quite some time. Again, when you married our cousin, we trillion it's it. So, Rumiaga Mama told. Bye bye. Mama Chigiri Vedate and the Setai. So, I'm going to tell the Giga Mama Garage will like any minute. Amo Kalamami, Mami Tun Magago Mamiga Mama. This thing for me, when as a Jews, we go to Israel, go like we have chapter, go to the automatic citizens in Israel, to see anybody else, even like we have done that. This is a Jew, they are blonde, this is a Jew, it's a great citizen. I'm going to watch it, 100% sure. So, which was a Rangan family. Panaruto, Togul. Togul, not like when the Garada. What do you read? Read. Mumana Angela, come, Togul.
ni msichana mzuri sana. Akitaka kuwa mwalimu, he was so passionate because of the father. Because he wanted also to be a teacher. And you see, he's back in the same school, and he needed the father to build that career plus the husband as teachers. So, mwalimu, thank you very much. I'm also a teacher. I get some time to teach in the university. But I've seen Edwin, I think I was together in high school, this guy. So, you guys are very strong pillars to the community as teachers. And that's why I support Sergali and I guess more teachers, so that in every village, in the meaning, we should have 10 teachers. Because they are the guys, they drive the economy in the base. So, but Kasi Noe, civic education as teachers, you're doing a lot. I appreciate what you're doing as teachers. Mabiji, tu yo aninimu, kama wale my influence and a teacher, nzabini, nire kwa kiwali mwinichu. They are great people and they are doing good. Yoga tempo mishara kwa maya kutu areto, they join in strike. Kamu, gigoji kukuni, tukul, ngirisara. My man. Yeah, nga strike and wale mwiniku, join in bagi kwa asasi. Sengi tishi, kunyuruji tukul, angeta sabun, kujiri nebisanta, kila mutu. So, I think I'm a representative of any village in this country. So, they are very good people. So, familia, the Waruta, Angela, Clarence, Angela, you are great parents. If there's something you can emulate, just see their life. Just see what they love. Then, it's your passion, your parents. It's not hard work. We want to wish you all the best. As we wait for the wedding, I think I will leave the family. I think a number of them could not make career. I know for me, example, I am out of Marafiki Wing in Nairobi. Na Marafiki Wing, to me, I'm a Sunday Sana. For a year. So, I'm going to go to this family. Now, I can imagine the Kuribi Jehovah to go to Tumdabla, it will be another big celebration and a blessing. Kongwe, go be to Raja. Sunday Sana. Can I give an assembly? Pole sana. Sana sana kujipo Marakwete, because I schooled in Marakwete High School. I think, where is Gilbert? So I tell you, as a community. Only identity. What were you like? Racing in your president, or ex-Rift Valley. When you take a commander of Haramoy. But kita guru mitu kita kima mirete ni guru ni mitu kul. That's why kita mui kewe ku serikali mumpia. Amu kiku kono na paso ngalal tu kul sabar moja. Aku aman kita kengi. So kita isi serikali mumpia. Tanya na pas ing jaga tu kul. Mubara bruta nege. Nungguang pek tu kul. So mi serikali pengete ni mingun aku mubara. Kita isi tu kul sekete imun. Asante di sana. Kasi international, that is him. Yes, so kili gongoi, sayi tunaenda kukata keki, baada ya keki tunapeana zawadi. Hawa ni wasungu, unaona, wako sawa. DJ, watia wafungua waende walete msichana. Eldoret,
Tunawakaribisha kwa keki na kwanza kabisa ninataka nipongeze Angela. Ninataka niseme pongezi kwa niaba ya kina mama wa Riverside. Wanasema hongera sana. Kwa niaba ya CWH, St. Veronica, tunawakilisha hawa, tunasema pongezi. Kwa niaba ya kina baba wa Riverside, tunasema pongezi. Na St. Joseph's, Kepkanga, pongezi Angela, tunakutakia kila la heri na ninaenda kumpa kipaza sauti Jen aendelee. Kwanza nilikuwa nimejitambulisha, mimi ni Mrs. Lamaon, mimi ni mwalimu, na kwa niaba ya walimu tunakutakia mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Angela, tumefurahishwa sana na sherehe yako, tumefurahi sana. Na tunakutakia kila la heri katika mpango huu na ndoa hii ambao umeianzisha. Tunajua ya kwamba Mungu ataendelea kukuhifadhi, Mungu ataendelea kukubariki na Mungu ataendelea kukujalia yale yote unayotaka. Mimi ninaitwa Jane Lagat, mimi ni jirani hapa. Na kabla hatujaendelea na shughuli ya keki, ningependa kumpatia Angela Biblia ili akaweze kufungua kitabu cha Siraj. Siraj 34:13. Inasema fear of the Lord. Na kwa sababu wewe ni mwalimu, ninataka usome somo hilo kwa sauti kubwa sana ili kila mtu aweze kusikia. Na zaidi ya yote, mwenye anatakikana kusikia ni Ruto. Ruto, tafadhali naomba uchege sikio. Siraj, chapter 34, verse 13. Fear of the Lord. Those who fear the Lord will live, because they have put their trust in the one who can save them. Fear the Lord, and you will have nothing else to fear. If your trust is in Him, you will never act like a coward. People who fear the Lord are fortunate, because they know where they can look for help. The Lord watches over those who love Him. He is their strong protection and firm support. He shelters them from the heat, shades them from the noonday sun, and keeps them from stumbling and falling. He makes them cheerful and puts a sparkle in their eyes. He blesses them with life and health. Amen. Nafikiri kila mtu amesikia. Kaka Angela na Ruto, muweze kutilia maanani. Kila wakati mnapo songwa na majaribu, mnaweza kurudia somo hilo na litawasaidia sana katika maisha yenu. Asanti sana kwa sababu umetuonyesha ya kwamba unaweza kusoma Biblia. Tumeshukuru sana. Naona sasa tutaelekea katika kilele cha harusi, cha sherehe ya leo, manake kila mtu naona ametabasamu. Na kutabasamu kwa leo ni kila mtu anatamani kuona nini iko hapa mbele. Karibu Angela. Mtoto wa mama.
na desturi na mila za Kiafrika, mama hastahili kuingia jikoni kama hajavaa vazi la jikoni. Na tunaona mwenzangu hapa Mrs. Lamaon anaenda kumvalisha vazi ambalo kila wakati anapoingia jikoni anatakikana awe amejitayarisha. Ndio huyo, mnaonaje? Si anapendeza? Mpigieni makofi. Usipopiga makofi hamtaonja keki. Mvalishe mwenzake pia. Tunaona mwenzake pia anaendelea kuvalishwa. Huyo ni msaidizi wake. Na mara nyingi huwa tunashirikisha watoto wetu. Na ndio tunaona Angela leo ako na rafiki yake hapa. Na pia yeye amevalishwa vazi la jikoni. Akaweze kuwa msafi kabisa na kuandaa chakula. Chakula kikaweze kuwa kisafi. Tunajikinga kutokana na korona na magonjwa mengine jikoni. You say you can never be the one, but God say, make I tell you say. Say now you him choose in 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, a lesser than you will hear. Congratulations, you're seeing the glory of God. Congratulations, he has done it for you, and you will to sing God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good, oh. Say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? I bring you good news where you cannot refuse.
soul you will cry, say you can never lose. Oh God, woman, oh man, I beg you, give me your attention. Very, very soon you will share your testimony. One by one you will tell your testimony. Bigger than money, we say sweeter than congratulations, honey. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, he has done it for you. And you will come back with a new song to sing, your God is good, oh. You will come again with a new song of praise, God is good, oh. Congratulations. On the rhythm like a king on a throne. All the butchie boy alongside the day. Two and we together in a celebration. I have a message for you. God has sent me to you. I am.
baba na mwana na roho mtakatifu. Mungu baba mwenyezi tunasema ni asante kwa baraka ambazo unazidi kutukirimia. Tunasema ni asante kwa uhai. Tunasema ni asante kwa baraka. Na pia tunasema ni asante kwa sherehe. Mungu baba tunasema ni asante kwa kuifanikisha. Tunaomba tutakapoondoka wote tusafiri tukiwa wazima na turudi nyumbani kwetu tukiwa wazima na tufike tuendako salama salimini. Kwa jina la baba na mwana na roho mtakatifu. Kwa nini tu mdoche? Akuwa mwa wale wale tuko mwa ambeza mwangalecha cha. Ambeza wale kongese Angelin. You become a role model to our young teachers. And this is where the community starts from. The community starts from the family. So I want to wish you all the best as you start your family. Start with God. Let Christ be the king in your family. I wish you all the best. Kongo jeku. Sante sana, pesa wa CSO, tunashukuru sana. Basi, pokea sawadi, hakuna kusalamiana, unapokea tu, au mkitaka kusalamiana, mnaenda wa mwisho. Wa vijana wa area? Colleagues wa Gloria mkuje. Yes. Naomba tu namna hiyo. Position. Yes. I am. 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 I
Body matata mbaya, yeah. Bwana mdogo menikamata, unanicheza kama karakta, yeah. Tulikutana kule Cape Town, paka Accra Town, Downtown, yeah. Eti unasifa za kudanga na mengu anasema sijaona. Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara. Ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara. Ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wakiniona wananiita mdogo, bwana mdogo, mdogo. Hawajui ninachofanya mi mdogo, bwana mdogo, mdogo. Nikitemo na shiba mdogo, bwana mdogo, mdogo. Kilimanjaro napanda mi mdogo, bado bwana mdogo, mdogo. These people no go let me vex, make a boss gone. For my baby girl, I no go calm down. This is real loving, man, no be just fun. So Mr. Eater, man, better just shun. Sweet lover, you got that text from your lover, man. He won't caress ya. See you later, under red dress.
Bedroom bully girl, me wanna dress ya. Yeah, them a link, but me not send them. Anybody hating girl, I'm friend them. Make we use this loving girl, offend them. If them no send us, we no send them. Baby girl, just run to me now. I'm a lover, you give it to me now. Ali keep up at the ranking ya now. Wakiniona unanita mdogo, bwana mdogo, mdogo. Awajui ninachofanya mi mdogo, bwana mdogo, mdogo. Nikitemo na shiba mdogo, bwana mdogo, mdogo. Kilimanjaro na panda mi mdogo, bado bwana mdogo, mdogo. Waisa kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wivu umewaingia, Mungu kanionyesha ishara, ndege wanashangilia, na nitakupeleka Ulaya. Wakiniona wananiita mdogo, bwana mdogo, mdogo. Hawajui ninachofanya mi mdogo, bwana mdogo, mdogo. Nikitemo na shiba mdogo, bwana mdogo, mdogo. Kilimanjaro na panda mi mdogo, bado bwana.